Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuaro ya kufuzu kombe la Afcon kwa mwaka 2024 pale nchini Kuliva ama nchini Ivory Coast. Ni miongoni mwa mechi ambazo tukua tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, ambapo kila taifa likiwa linahitaji kuweza kufanikiwa kufuzu na kuweza kutinga kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata, ambapo moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana kutokea kwenye uwanja wa Stade des Martyrs de la Pentecote, Kinshasa, Congo ze demokrasi zid pale nchini Afrika Demokrasia, ambapo Congo Demokrasia. Na hivi basi moja kwa moja mchezo kwa kutanisha kata timu taifa ya DR Congo zidi ya timu taifa ya Sudan ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia kutokea kwenye group A, ikiwa ni mechi mwisho kabisa, ni mechi ya kuweza kukamilisha ratiba, ambapo kata timu hiyo ya taifa ya DR Congo zidi ya timu ya taifa ya Sudan. Je, ni kipi kitakachoweza kutokea kwenye mchezo wa leo, ambapo timu ya taifa ya Sudan wanahitaji kufuzu, lakini pia timu ya taifa ya Kongo wanahitaji kufuzu? Basi hivyo ni moja kati ya mechi za kibabe sana, ambapo tukua tunashuhudia leo hii. Ni moja hapo ni mechi hii ambapo kila timu ikiwa ipo tayari kuweza kupambana. Na hadi hivi sasa kwa upande wa timu ya taifa ya Kongo wapo kwenye nafasi ya pili, wakifanikiwa kucheza mechi tano, mechi mbili wakishinda, mechi moja wakidraw, mechi mbili wakipoteza, alama saba wakifanikiwa kuvuna timu hiyo ya taifa DR Kongo. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Sudan wapo kwenye nafasi ya nne, wakifanikiwa kucheza mechi tano, mbili wakishinda, mechi tatu akipoteza, alama sita akifanikiwa kuvuna, na kama atashinda atakuwa na alama takriban 9. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya DR Congo kama atashinda atakuwa na alama takriban 10 za kikamilifu zaidi. Na je, ni kipi kitakachoweza kutokea kwenye mechi ya leo? Basi dakika 90 ndio mwamuzi mchezo wa kibabe sana, ikiwa ni michuano ya Africa Cup of Nations Qualification 2023-2024. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.